Nicholas Jiang. Zamiru Yassin. Dilunga Zamiru. Zamiru anaitumbukizia ndani huku. Haruna Niyonzima. Haruna! Zimana Fadhili Niyonzima wananyanyua mashabiki wa Simba uwanja CCM Kirumba. Dakika 20 ikiwatosha Simba kutangulia. Mara baada ya kuchezewa sharubu na Kagera, sasa wana hasira. Wakati krosi inaingizwa, beki akiwa anafikiria mpira utakuwa ni mrefu, Haruna akawa anasubiria tu kwa uzuri kabisa, akamtazama goalkeeper, akaweka jabu za juu kabisa mpira. Anawapa Simba goli la kutangulia, goli safi kabisa Haruna Niyonzima, dakika hii ya 20, na hii inamfanya sasa wafanye Simba kurejesha matumaini ya kuchukua alama tatu akiwa babatiza goalkeeper, kwa sababu ulikuwa na kasi yake kutoka kwa Samir upande wa kulia. Demla. Haruna Niyonzima ameiacha Nicholas Jiang. Ingiza ndani nzuri sana ile kwa Okwi. Papatu papatu ile Okwi amefinya maridadi Okwi. Emmanuel Arnold Okwi aligandaganda kidogo kwenye yale magoli yake nane, sasa ameganduka na anaongeza mwendo, anaongeza idadi ya magoli kwake na kwa Simba pia, kuonesha kwamba sasa anarejea. Goli lake la pili kanda ya Ziwa, alitumia uwezo mkubwa wa kimataifa jinsi ambavyo tunamfahamu, akawa pangua mabeki wa Alliance akiwa peke yake, anamtazama goalkeeper, akukwepo na haja ya kutumia nguvu sana hapo. Gulaki la kushoto, amefunga goli zuri kweli kweli. Emmanuel Okwi anajifuta, anafunga bao lake la pili kanda ya Ziwa, pengine sasa bali lake linakuwa limewaka.